Safi. Ni njema. Vipi zako nyumbani? Ni nzuri tu. Unajua tani mwaka mpya na mambo ni nani? Mwaka mpya na mambo mapya. Kwa hiyo unauonaje huu mwaka sasa tufanye mandhari gani? Huu mwaka tulinunua kitanda, tukajenga nyumba, kila kitu kipya, sofa nini. Hivyo tu? Eh. Hayo usijali. Au sijali wala yani wala sio siku nyingi. Yaani muda wote, yani masaa 20 maana yani muda wote. Lakini mimi ninalo lingine ambalo naloweza kusema. Na mimi nataka nilete mwanamke mwingine, mfike wawili. Kama mwanaume na akili timamu kweli. Sasa nina akili timamu, si mwaka mpya na mambo mapya. Mwanaume ni akili timamu. Kwa hiyo niwe sina akili timamu nikwambie hivyo vyote, hayo yote nikwambie yote kwamba nitakununulia kila kitu ambacho kila kitu unachokielezea nitakununulia mpaka hadi unipige na kunipiga. Wewe sio mwanaume mwenye akili timamu, hebu jielewe bwana. Yaani wanawake wa siku hizi jamani. Na maana kwa usema kwamba naleta na mwanamke mwingine ndipo confuse ukanipiga na kunipiga. Mimi ni yaani naona hapa niendelee na safari kabisa, naona kama safari yaani niendelee kabisa. Yaani hata kama ugusamee, hata kama nikusamee, lakini mwisho wa siku mtu anakasirika tu kwa sababu mnamuumiza roho. Sasa kama hivyo hujanitendea haki. Na ugusamee tu yaishi. Haya bwana, mimi wewe nimeshasamehe mno. Wanasema kwamba mtu mkosevu msamehe 100 mara 70. Bwana hayo wameisha mke wangu kweli.